Ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Katika upande wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, yako matukio makubwa mawili ambayo wako nayo hivi sasa. Chama cha demokrasia na maendeleo Chadema wanalo tukio la mwenyekiti wao wa chama hiko anayefahamika kwa jina la Tundu Antipas Lissu kushikiliwa na jeshi la polisi na bado hukumu yake haijatoka. Bado anaendelea na kesi hiyo katika mahakama ya Kisutu. Lakini pia chama hiki cha demokrasia na maendeleo Chadema kina jambo la pili kuhusiana na mwanachama wao anayefahamika kwa jina la Mdude Nyagali ambaye amechukuliwa na watu wasiojulikana. Sasa katika video hii tunakwenda kuangaza ukweli kuhusu sakata hili la Mdude pamoja na Tundu Lissu. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Kabla hatujaweza kusema msimamo wa Chadema kuhusiana na Mdude Nyagali, wacha tuangaze kwanza kuhusiana na swala hili la Tundu Lissu. Iko hivi, mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Tundu Lissu hapo awali watu walizuiwa kwenda mahakamani kwa ajili ya kusikiliza kesi ya Tundu Lissu. Lakini kutokana na kesi kuwa kubwa zaidi na vyombo mbalimbali vya habari duniani vikaanza kuripoti, hadi bunge la Ulaya siku ya jana waliweza kukaa chini na kuweza kutathmini mustakabali wa Tundu Lissu na kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waweze kumwachia Tundu Lissu kutokana na kumshikilia kwa muda mrefu. Watu kutoka bunge la Ulaya waliomba serikali ifanye hivyo. Hivyo basi mahakama pia ya Kisutu wakaweza kutoa taarifa ya kwamba katika tarehe nyingine ya kesi ya Lissu ambayo imepangwa, basi raia wote wanaruhusiwa kwenda kusikiliza kesi hiyo. Ikumbuke tu hapo awali walikuwa hawaruhusiwi, lakini pia sasa hivi mahakama ya Kisutu imetangaza kwamba watakwenda kusikiliza kesi itakavyokuwa. Hivyo tayari wanachadema wamejipanga kwenda kusikiliza kesi ya Lissu, mambo yataendaje. Lakini pia tukiachana na hii taarifa kuhusiana na Lissu, hakika tayari kwa Lissu mwanga umeanza kuonekana. Sasa taarifa nyingine ambayo inawaumiza sana wanachama na wadau wengi wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema ni taarifa kuhusiana na mwanachama mwenzao ambaye anafahamika kwa jina la Mdude Nyagali ama Mdude Chadema, ambaye alishikiliwa na watu wasiojulikana. Alifuatwa nyumbani kwake usiku na kuchukuliwa na watu wasiojulikana. Mpaka hivi sasa haijulikani wapi alipo. Mtazamaji Bongo Super Media, mara baada ya Mdude kutekwa na watu wasiojulikana wakaondoka naye, hivi sasa zimepita siku 5 kama sio 6, Mdude Nyagali hayupo nyumbani kwake, amechukuliwa na watu wasiojulikana, ambapo Mdude anaishi Mbeya. Na mkuu wa mkoa wa Mbeya alisema ya kwamba alikuwa hana taarifa, lakini alipopata taarifa za Mdude kukamatwa, basi atashirikiana vizuri kabisa na jeshi la polisi kuhakikisha Mdude anapatikana. Lakini pia mkuu wa mkoa wa Mbeya ametangaza dau la shilingi milioni 5 kwa mtu yote ambaye atatoa taarifa kuhusiana na Mdude alipo ama kutoa ushirikiano wote ule ili Mdude aweze kupatikana. Ameweza kutangaza hivyo kwamba atatoa shilingi milioni 5. Mkuu wa mkoa wa jiji la Mbeya ndio dau ambalo wameliweka mezani. Lakini Chadema wao na wenyewe wameonyesha msimamo wao na kuweka dau lao mezani, ambapo mpaka sasa katika chama cha demokrasia na maendeleo Chadema wametoa na wenyewe taarifa yao kuhusiana na dau ambalo wameliweka mezani kwa mtu ambaye atatoa taarifa sahihi kuhusiana na Mdude Nyagali. Chama cha demokrasia na maendeleo Chadema wameandika hivi: donge nono la milioni 10. Chadema itatoa kiasi cha shilingi milioni 10 kwa mtu yeyote atakayefanikisha kupatikana kwa ndugu Mpaluka Saidi Nyagali maarufu kama Mdude. Fedha hizi zinatokana na mchango wa Chadema Diaspora. Kwa mawasiliano zaidi ya taarifa kumhusu ndugu Mdude, wasiliana na katibu wa Chadema mkoa wa Mbeya, ambapo nambari za simu ndo kama hizo hapo: 0759005971 na 0789291190. Hizo ndizo namba ambazo mtu mwenye taarifa zozote kuhusiana na Mdude Nyagali basi inabidi apewe shilingi milioni 10. Sasa hapa tunajumlisha milioni 10 za Chadema, lakini pia kuna milioni 10 za kwake mkuu wa mkoa wa jiji la Mbeya. Hivyo kuna milioni 15 kwa mtu ambaye atasaidia chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kumpata Mdude Nyagali, lakini pia kwa mtu ambaye atasaidia serikali kuweza kumpata Mdude na lamba milioni 5. Kwa hivyo kuna milioni 15. Sasa hapa mtazamaji Bongo Super Media, kulikuwa na watu mbalimbali katika jiji la Mbeya wamejitolea kumtafuta Mdude katika sehemu mbalimbali, lakini walimkoswa
Na sio mara ya kwanza Mdude kukamatwa na watu wasiojulikana. Pengine inaweza kuwa ni mara 2 au mara ya 3 hii. Mdude alikamatwa, kuna kipindi alikamatwa akatoweka na alipatikana akiwa ameadhibiwa vikali, na yeye mwenyewe akaweza kutoa hadi kitabu cha mateso ambayo alikuwa anayapitia. Lakini Mdude Nyagali kwa sasa watu hawajui hali yake, kwa sababu taarifa mbalimbali zinaeleza kwamba katika nyumba ya Mdude, wakati watu wamekwenda kupaangalia Mdude alipokamatwa, walikuta kabisa kuna viashiria vya mtu kupigwa na kuadhibiwa vikali. Watu wanajiuliza huko Mdude alipopelekwa, je, hata amepata matibabu? Kwa sababu inaonyeshwa aliadhibiwa sana. Sasa watu wakawa wanajiuliza, lakini pia wengine wanasema kwamba watu ambao wamemteka wamwachie Mdude mara moja kwa ajili ya aende hospitali akapate matibabu, kwa sababu hali yake sio nzuri na inaonyesha kwamba aliadhibiwa vikali. Katika upande wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, hivi sasa wamekuwa na mambo makubwa mawili ambayo yanawakabili, la Lissu lakini pia na swala la Mdude Nyagali. Japo huyu makamu mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema anayefahamika kwa jina la John Heche bado anaendelea na ziara zake za hapa na pale, lakini pia hivi karibuni kuna watu ama vigogo na wanachama wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema hapo majuzi waliweza kujitokeza na kupinga vikali msimamo wa chama hicho cha Chadema ya kwamba wasizuie uchaguzi, kwa maana wamepinga vikali kauli mbiu ya no reforms no election. Wameipinga vikali au vigogo wa chama cha Chadema na wameamua kujivua wanachama kupitia katika chama hicho cha demokrasia na maendeleo Chadema. Vigogo hao wamejitoa wanachama. Sasa mtazamaji Bongo Sopa Media, hawa vigogo wamesema kwamba Chadema inabidi wafanye uchaguzi kama kawaida, vuruge uchaguzi wa Tanzania, na hao ni wanachama wa Chadema. Lakini John Heche yeye aliweza kuwajibu ya kwamba hawa ni watu ambao wametumwa kuivuruga Chadema, watu ambao wanatumiwa na serikali. Hayo ndio ilikuwa ni majibu ya John Heche kuhusiana na hao vigogo wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema ambao wamejiengua na kuweza kuisema kwa mabaya Chadema. Vile vile mtu mwingine anayefahamika kwa jina la John Mrema, yeye pia amekuwa akisema vibaya Chadema kwa kusema kwamba wanachokifanya sio sahihi, kwamba ukitaka kuzuia uchaguzi. Mrema alisema kwamba hilo ni kosa la jinai. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mrema, na mikumbuko tu Mrema alikuwa ni mmoja ya mtu ambaye wa mawasiliano. Alikuwa yeye ndio mtu wa mawasiliano katika chama cha demokrasia na maendeleo Chadema. Yaani hapa kunaonekana kuna mparanganyiko mkubwa sana umetokea kuhusiana na chama hiki cha demokrasia na maendeleo Chadema tangu aondoke mwenyekiti wa mara ya kwanza kabisa Freeman Mbowe. Sasa hapa mtazamaji Bongo Sopa Media, nataka uweze kunijibia swali hili. Unahisi kuna pengo la Mbowe linaonekana katika chama cha demokrasia na maendeleo Chadema ama la? Kwa sababu watu wengi wanasema ya kwamba Chadema inaonekana kabisa ina pengo la Mbowe. Mara baada ya Mbowe kuondoka mambo yameharibika zaidi. Wewe unaona ni kweli ama sio kweli? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.